Sana-sana. Wakati kwa sekondari kiasi ambao alikuwa anafanya mitihani form 6 walikuwa wameandika no form ahead. Era ikimaliza form 6 hakuna tena form. Kuna form. Ah, karibuni sana sana sana. Nani alikuwa form cha kujitegemea kwa sababu? Alikuwa kwa darasa la nani? Naweza kala basi wa memba wa klabu hii. Koja wapo bana, unaogopa kusema. Kwa mtihani wa mwisho wa mwaka ndio uliofanyika. Wa terminal ndio unaenda kufanyika kesho kutwa Jumanne. Eh, kwa hiyo labda kwa mwisho wa mwaka. Tunatoa form 1. Eh. Jamani, mtu mpigie makofi. Kwa nini naweza kiswahili? Mimi nategemea wanachama wa FEMA kwa uongozi wa sana. Ni kweli wao. Kwa nini mnampoa eh? Hata kama alikuwa kwanza mmoja alikuwa wote walikuwa tena. Lakini yeye anataka kutoa shule nzima. Ila atafaulu vipi kama yeye anachama kwa FEMA mtafanya nini? Mtaongoza. Karibuni sana. Mimi naitwa nani tena? Eh? Mungu ni mwanjiwa. Eh? Eh? Ndio na wapi? Alipo. Mazungumzo ni wapi? Ndio. Wapi? Kwa nini? Mbele ya wapi? Nani alikuja kilima moja? Sema na FEMA. Pata sauti yako. Pata sauti yako. Sema na FEMA. Nenda umeniona? Umeniona aje? Unasimama basi alafu unaongea kwa nguvu. Wanachama kama tunajiamini. Mbona kweli? Mheshimiane.
Na nyie mtafikia huku tulipofika sisi, sawa eh? Yeah. Vijana wengi sana tumekuwa tupendi kujitolea, lakini kujitolea kuna faida nyingi, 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 nyingi. Mimi kujitolea ndo kumenifikisha hapa leo nilipo, ndo maana mnaniona nimesimama, eh? Mimi kisimama na nyie, kuna wengine wataonekana wakubwa zaidi yangu hapa. Mm-hmm. Eh? Mkiniangalia mnaweza mkanikadiria nina miaka mingapi. Kumi na nane, eh? Sisi uona. Eh? Antikosi nye. Mpeni kujitolea na mnanikadiria nina miaka 18. Sasa ongeza 10. Ndio miaka yangu. Hamuamini? Kwa nini hamuamini? Naonekana bado mdogo. Hata form 1 naweza nikaanza. I'm 28 now. Kona nyie someni kwa bidii wadogo zangu, jitume, msikubali kushindwa, pambaneni. Changamoto sisi tunasemaga changamoto huwa tunazigeuza zinakuwa fursa. Sawa eh? Kwa hiyo changamoto unayokutana nayo leo isikufanye wewe ukafeli ama ukashindwa kutimiza malengo yako. Sawa jamani? Pambana mpaka dakika ya mwisho. Usikate tamaa, wadada, wakaka. Msije mkadanganyika. Msije mkakutana na vitu vyovyote vikawakatisha ndoto zenu ama malengo yenu. Sisi tunategemea kwamba nyie mkiwa kwenye klabu ya FEMA, nyie ndo mnakuwa mabalozi wazuri kwa wengine na hata huko mtaani. Kwa hiyo nyie tunaamini kwa kupitia nyie mnapopata hii elimu, mkienda kuongea na wengine ina maana mmeelimisha wengi zaidi. Kwa elimu tunayoipata tusikae nayo. Tuwape na wenzetu zaidi na zaidi, sawa eh? Tusiruhusu mimba shule kwetu. Tusiruhusu wakaka wasije shule, wadada wakose shule kwa sababu ya vitu vidogo vidogo jamani. Hivyo ujisikira eh? Ukisoma, una elimu yako ya juu, ukapita mtaani, eh? How do you feel? Yani unapita? Mwinga, wakaka tunasema? Wapafai kabisa. Eh? Dada unapita, unaringa, yani eh? Nani atakufadhaisha? Someni kwa bidii. Sisi tunatarajia kabisa vijana wetu wa klabu ya FEMA watakuwa ni vijana ambao wananielewa, wanajitambua, wanajua nini wanafanya, wapi wanatoka, wapi wanakwenda. Sawa jamani? Tusiwe na plan A kama tukategemea tukitoka shule basi sisi twende tukajiwa mimi pamoja. Hivi serikali yetu inaweza kukajiri watu kweli? Tunamaliza wakati. Wengi sana. Serikali haiwezi kutu? Kajiri. Hata mimi pia, si kwanza tu nikatoka chuo na kuajiriwa. Nilijiajiri. Kwa ajira imekuja tu baadaye, lakini nilianza kwa kujiajiri. Kwa someni kwa bidii wapendwa. Kazaneni. Changamoto ziwapitie kushoto kabisa. Yaani nyie mkiziona na nakimbia kabisa, sawa eh? Basi mimi nimefurahi sana kuwaona hapa, nimefurahi na video yenu. Naamini tutakutana tena sehemu nyingine na mingine. Sawa jamani, tukikutana barabarani tusaidie kusalimiana. Kama mimi unajiaje mko wengi, mimi naweza sababu. Lakini je, kunikumbuka mimi ni rahisi zaidi. Kwa ukinikuta popote uko wengi, je tunapenda na kusalimia nilipona femina hii, mimi mwanafunzi wa shule fulani. Basi tunajumuika pamoja, amoni inakuwa raha eh. Karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwaona. Naamini nyie wote hapa baadaye tutakutana huko sehemu tofauti tofauti, kila mtu akiwa anafanya kitu tofauti tofauti tena kikubwa zaidi ya hapa. Si wote tuna malengo? Yeah. Hey, malengo kwanza tuyaweka sasa, usisubiri baadaye. Sawa eh? Haya, mimi nimewafurahia, karibuni sana Pelina. Msiishie leo tu, mje tena na tena. Haya, mpe makofi yake. Haya, tumalizie.